Na mimi nataka niseme rais kwamba na ndugu wajumbe tunakutana hapa leo kwa sababu kama wana Jubilee tunajua kuna uchaguzi tarehe 8 mwezi wa 8. Lakini kabla sijasema mambo ya uchaguzi, miaka 4 iliyopita tulitoa ahadi kwa Wakenya na tukasema nyuma ya Uhuru Kenyatta tunataka kutatua matatizo ya Wakenya kuwa na uhasama na ukabila na siasa ya kisirani, tuwe na Kenya ambayo itawafaa Wakenya wote. We made that pledge 4 years ago. Na mimi nataka niseme nikiwa hapa leo, I am a very proud member of Jubilee and a very proud Kenyan. That in this auditorium today, we have managed in the last 3 years to bring together 12 political parties, bring together all the communities of our republic into one serious national political party called Jubilee. Sababu ya sisi kufanya hivyo ni kwa sababu tuliwaambia wa Kenya nia yetu ni kujenga daraja ya urafiki na undugu baina ya jamii zetu zote za Kenya. Na ndipo tuliamua uamuzi ambao haukuwa rahisi kuvunja TNA na URP na UDF na Ford People na New Ford Kenya na vyama zile zingine, kwa sababu tuliona ni bora kuunganisha wa Kenya kuliko kuwa mwanachama wa chama ya kabila yako ama kona yako. That is our belief. Mheshimiwa Rais, leo tukiwa hapa kwa sababu tuliamua ya kwamba tuta